Alikuumba wewe. Atumalize mambo matatu kwa nini Mungu alikuumba wewe. Why God made you, or why God created you. Just three things and then we shall be blessed. By the way, tunashukuru Mungu kwa sababu madhabahu yetu sinakaa vizuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sinakaa vizuri. Niliwaambia hii kanisa ni sisi tutatengeneza. Sasa tumebakisha kuweka hapa, kuna kitu kinafaa kuingia pale, kuna vitambaa mbili vinafaa kuingia pale na vitambaa mbili pale ile, ili madhabahu ikuwe complete. Amen. Kwa hivyo ukisikia tukiitana tena usikasirike. Tuendelee na kumtolea Mungu. Amen. Amen. Na hii nilisema sitaki watu wengi. Hii nataka mtu ambaye amejitoa tufanye kazi. Yaani tunatoa sadaka ambayo itatunguza. Usikia kwamba kuna kitu imekuacha. Haleluya. Yaani utoe kitu, usikia kwamba kuna kitu kimeondoka katika akaunti yako. Hii hatutakaa sana. We will just tutapita 1 week and then we'll come back to give towards it now. Kanisa linajua kwamba Mungu atatubariki. Kutoa kwetu sio bure. Mungu atatulipa. Reasons why God created you, and I am speaking to you. Mimi naongea kuhusu wewe kwa sababu kuna watu wengi bado hawajaumbwa. Haleluya. Kuna watu wengi bado hawajaumbwa. The reasons why today wewe umeketi mahali pale. Ndio wakati mwingine naketi chini na nauliza, yaani nisingekuwa ningekuwa wapi? Cheki kidogo. Yaani wewe ungekuwa wapi? If your mother did not give back to you, yaani wewe ungekuwa wapi? You will not be existing. So there is a reason. Na kuna siku nilisema ya kwamba wakati unajipata katika ulimwengu huu, there is a purpose for you to be on this earth. Kuna sababu yako kukua katika ulimwengu huu. Haijalishi ulizaliwa na single mother, ulizaliwa na double mother, ama ina family or whatever. Haijalishi ulizaliwa pande gani, haijalishi uliokotwa pande gani, haijalishi baba yako unamjua ama mjui. If you found yourself on this earth, hallelujah, you have a purpose. Kuna sababu ya Mungu kukuweka katika ulimwengu huu. Hallelujah. Na number one, why God created us is so that we become objects of His love. We are objects of God's love. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu alikuwa na upendo mwingi sana kiasi ya kwamba alimhitaji aumbe mwanadamu, ili akitazama mwanadamu anaashiria upendo wake kwake. We are objects of God's love. And nitaongea kidogo hapo. So we are objects of God's love. Mungu alituumba ili akatupende. God loves us. Amen. Ninasema Mungu anakupenda asubuhi ya leo. You need to know that God loves you. Mungu anakupenda. Mungu anakupenda siku zote. Mungu anakupenda wakati uko chini na wakati uko juu. Haleluya. Mungu anakupenda wakati unasikia ya kwamba hakupendi, bado anakupenda. Unajua kuna nyakati zingine tunasikia kama upendo wa Mungu uko mbali nasi, bado Mungu anatupenda wakati kama huu. Hallelujah. When we think that God's love is far away from us, God still loves us. Why? Because God made us to be objects of His love. When He looks down from heaven, when He looks down to us from heaven, anatutazama anasikia furaha, anatutazama anafurahia, kwa sababu sisi, haleluya, ni vyombo ambavyo anapenda sana. Bwana Yesu asifiwe. So God loves us. Na by the way, wacha niseme ya kwamba kuna nini katika ulimwengu
huu. Kuna nyingi sana. We have so many religions. We have the Buddhists, we have the Islam, we have so many. We have the Mormons, we have the Jehovah's Witnesses. We have so many religions in the world. But let me tell you, it is only in Christianity where God, Mungu yeye mwenyewe, zile Mungu zingine zina operate tofauti. It is only in Christianity maana Mungu yeye mwenyewe anajipeana kwa ajili yetu. Yeye anajitoa afe kwa ajili yetu. Ile nyingine inatoanga watu, inatoanga kitu kingine haijitoi kwa sababu ya wale watu wake. Hallelujah. It is only in Christianity where God died for us. There is no any other religion where God, where the supreme God, where their supreme God dies for them. It is only in Christianity wakati Mungu alitoa maisha yake, akatoa uhai wake kwa ajili yetu. Kwa hiyo kwa sababu gani? For this love of God is so strong to the point of death. Ya kwamba upendo wa Mungu ni kwa ni mzuri kiasi ya kwamba alikufa kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo afikia leo tunataka kuwaambia Mungu anawapenda sana. Mungu anawapenda. Kila mtu mwambie Mungu anakupenda sana. Kuna watu wanaongea bado wanakula kidogo. Kila mtu mwambie Mungu anakupenda sana. Hallelujah. You need to know that God loves you. Hallelujah. Because you are an object of His love. Wewe ni chombo ambacho kwa asubuhi anaangalia, anasikia upendo, anaachilia upendo katika maisha yako. So Mungu anatupenda sana. We are object of God's love. Nimesema ni sababu gani ambazo Mungu alituumba? Ni kwa sababu moja, number one, kwamba we are objects of His love. Hallelujah. Now it means that God made us so that He might love us. Simple. Yani yeye atuonyeshe damu. God is love. Hallelujah. Can I guide the way? Our God is love. So love, what is love by the way? What is love? What is love? Tunaingia tu hapo. What is love? Na ninajua Mungu atatutengeneza katika hii upendo, ataturejesha katika hii upendo. So what is love? Love is a deep lifelong commitment. A deep lifelong commitment and the willingness to make sacrifices. Hallelujah. For the sake of the one that you have. So this love is a deep life commitment. Love is a deep lifelong commitment. Yani upendo ni nini? Nilijaribu kutafuta meaning ya upendo ni nini, nikapata yani upendo ni kule kujitoa kwa mtu mwingine, na sio kujitoa siku moja ama siku mbili, ni kujitoa siku zote. Na mwandishi wa 1 Corinthians anatuelekeza na anajaribu kuleta what is love. Anajaribu kutoa vile vipengele ambavyo viko ndani ya love. Love is patient, love is kind, love does not keep a record of wrongs. Love, hallelujah, upendo uvumilivu, upendo ustahimili, upendo weki mambo ya kale, upendo ndio huo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo upendo kama sema unapenda mtu, it is a commitment. It is a lifelong commitment. Unajikomita because you say you love that person. So Jesus and God has made a lifelong commitment to love the church and to love us. Hallelujah. Ambaye haiwezi vunjwa na mtu yeyote. Ya kwamba Mungu amejitoa ili akapata kutupenda zaidi kabisa. He has committed and he cannot break that vow to love you. Bwana Yesu asifiwe. Yani Mungu hawezi vunja hiyo commitment kutupenda. Yeye ametupenda tu. Maana nimesema hata wakati tulikuwa wenye dhambi Yesu alitupenda. Ili akamtoa mwana wake wa pekee ili aje afe kwa ajili ya dhambi zetu. Kwa hivyo we are objects of God's love. I want you to understand that you are an object of God's love. Now remember this. Kwa sababu sisi ni vyombo vya Mungu vya upendo
Because now let me tell you, Yesu asifiwe. Naona nimeanza na kuongea kuhusu upendo wa Mungu. People talk about vile anatupenda na tunaongelea vile Mungu anatupenda. But we should also talk about how we love him back. Because wakati unapenda mtu na unapenda mtu sana, unajaribu kujitoa kwake, lakini huyu mtu akupende. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unajaribu kujitoa kwa huyo mtu, lakini unaona ya kwamba akupende. We should love God back. Tunafaa kupenda huyo Mungu pia, na yeye afike kwamba tunampenda. Na tumpende kwa maneno, tunampenda kwa matendo. Matendo ndio inaonyesha ya kwamba we love him back. When he calls for us, when he asks for us to come and worship him, tunakuja tunamwabudu. Wakati anaitisha chochote, sisi kama kuna mtu unaenda nyima kitu ambayo unampenda. When you love someone, it is like my daughter, because ninampenda sana. Akikuja kwa nyuma na anitishe kitu, siwezi kunyima unless inanikimbia kumuumiza, because ninampenda sana. Siwezi kunyima kitu. Hallelujah. So our God expects us to love him back. Hallelujah. Can you ask your neighbor, do you love God? And love is deep. It's a commitment. It's a commitment. When things are bad and when things are good, with God, wakati mambo ni mabaya na wakati mambo ni mazuri. Maandiko yanasema hivi, when you read the book of Isaiah chapter 41, maandiko yanasema kwamba even when you are in deep waters, wakati unapita katika maji mengi, wakati unapita katika shida, maandiko yanasema kwamba I will be with you. Mungu anasema ya kwamba bado unapopita katika maji mengi na unapopita katika shida, bado mimi nitakuwa na wewe. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu ameahidi ya kwamba atakuwa nasi. There is no point or circumstance ambayo anatuacha. Hallelujah. Kuna hali tunaweza pita upande kwamba watu wametuacha. Kuna mambo tunaweza pita upande kwamba watu wanadamu wametuacha. Lakini Mungu ameahidi ya kwamba hawezi kukuacha. Hallelujah. Because we are objects of his love. Hallelujah. So God has made that commitment, and we need also to make a commitment to love him back. Hallelujah. We need to love God. Let this generation, we are seeing we are the Joshua generation. Let the generation that is up before them, that is following us, know that there is a generation that loves God. Kuna kizazi ambacho kilikuwa kinapenda Mungu, na kizazi ambacho kinapenda Mungu kinajitoa kwa sababu ya kazi ya Mungu, kinajitoa kwa sababu ya Mungu. Hallelujah. Yesu asifiwe. Are we together? You are together na wewe pekee. Nasema ya kwamba kama Mungu anatupenda na tumeelewa ya kwamba anatupenda, ni lazima tumpende. And that is one reason why God loved, why God created us, so that we may love him back. As he loved us, we love him back. Hallelujah. Na ninasema kwamba hatumpendi kwa maneno pekee yake. We love him with actions. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu nasemanga ya kwamba, like in the story, we have many stories like today of femicide. Femicide ni wanawake kuuliwa kwa sababu wao. That is the definition of femicide. Ni vifo za wanawake kwa sababu wanauliwa kwa sababu ni wanawake. Na zimekuwa mingi sana. Now let me just address this one because we are that topic. Hallelujah. Wanawake Mungu wa Yesu asifiwe. Ladies, praise the Lord. Hallelujah. Sasa let me just speak to the ladies ambao bado hamjaolewa. You know, we have had so many cases of femicide in our country. Na kuna vile vitu ambavyo vinachangia hiyo. Let me tell you, if somebody loves you, amen. Nishaona jamaa mmoja ameua familia yake na anasema ya kwamba ameua kazi yake, na anasema kwamba kwa sababu alikuwa anampenda ndio maana anamuua. Lakini kwa sababu alikuwa anamchukia ndio maana anamuua. Because I'm saying this, oh, love is like this.
You die for the sake of others. You don't kill. The one who is killing does not love. The one who dies because of that is the one who loves. Kuna mwingine anakunywa sumu kwa sababu anaona mtu wake ameenda. Yes, tunapenda. Lakini yule ambaye anaua mtu anasema kunywa sumu ikiwa kwa sababu ya mtu utaenda jehanamu by the way. But that's what she did. Because us is the one who wants on the cross because Jesus already was hung on the cross. Do not die because of someone. Na by the way, usiwahi kufa kwa sababu ya mtu. Our young people do not die because of a man. A mortal man. Don't die. Tukapema muombe. Hallelujah. Ati unaanza kukoroga red rat. Kwa sababu ya mtu mmoja. Kwa sababu umewacha. Unaanza kukoroga sumu ndio ukunywe ukufe. Achana na hiyo tabia. Bwana Yesu asifiwe. Ungeuliza wengine wetu tumepitia kwa experiences nyingine kama mtu. Kuna siku mtu anakuacha unasikia kama utapasuka. Lakini kikakaa unakuja kumbe ilikuwa wana. Tena hiyo ni wana. Sio kwa sababu ya mwanaume ama ujue kwa sababu ya mwanamke. Haiwezekani. Hallelujah. There are so many people in this world. We know ladies, there are so many men. There are so many women in this world. You don't need to die because of one man. And kwa sababu naona kama ni kwa mwingine. Katika spirit anakuambia huyu akienda au kwa mwingine aliye kama huyu. Hiyo ni ndio kudanganya. Bwana Yesu asifiwe. So do not die because of these small things. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. You pray until you get someone who loves you. Na nasema ya kwamba somebody who loves you. Yeye want to know. Yeye ndio unajua mtu ambaye anakupenda. That man and that woman will not want to give your destiny or destroy your relationship with the Lord. Hiyo ndio kama hiyo. Kujua mtu anakupenda kunaangalia vitu vingi. Yeye atapenda kuharibu uhusiano wako na Mungu. Hata nirudie tena. Kama mtu anakupenda atadhubutu Bwana Yesu asifiwe. Aharibu uhusiano wako na Mungu. Anataka kuingilia hiyo. Ataipreserve. You will preserve that because anakupenda. Na anataka Mungu akutumie. Na anataka Mungu akuhifadhi. Haleluya. Kwa hiyo mtu ambaye akupenda wakati anakuja katika maisha yako, namba 1 anataka aharibu uhusiano wako na Mungu. Anataka uishi. Anataka usisimame kwa madhabahu tena. Anataka kuimbia Mungu. Anataka upate aibu kutoka katika madhabahu. Huyo ni mtu ambaye hakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu ambaye anakupenda, that person will preserve you. That person will encourage you. The work that you do for the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Akisikia unafanya kazi ya Mungu anakuencourage. Akisikia uko kanisani anakupatia ruhusa to worship the Lord. Hata wewe Yesu. Amen. Are you hearing me, the Joshua's generation? That we have to be careful. Wanataka tuwe careful sana. Na wale walikuwa kwa Friday niliwaambia kwamba Bwana Yesu asifiwe. I want to speak to the young people. Kidogo tu nitarudi kwa kwetu sisi wazee. Hallelujah. Tarudi kwetu sisi wazee kwa sababu ya young people in our church. I want to speak to you, okay? If a man can beat you when you are dating, that man will kill you in marriage. And it's here. If a man can give you a slap when you are dating, that person will kill you when you marry you. Kila mtu anakusema kofi na mko date mnakula mandazi kipi? Wewe mtu ukiingia kwa nyumba akitoa amelipa dola, huyo mtu atakuua. Kuna zile kama red flags. Red flag ya kwanza ndio hii. In fact, when I was dating Pastor Lee, hakuna siku moja kwa sababu nilikuwa naogopa hata hakuna siku moja nilikurejesha kwa hoteli alipokuwa tulikaa hivyo tu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku nilikurejesha sauti nikamwambia
anamtembesha kwa sababu huyu ni mtu mzima, nimempata akiwa mzima, ako na maisha yake. Haleluya! Lakini unaona siku hizi wanapigwa. Mwaka unaenda kuokolea pale kwa ghorofa. Kuna siku moja ilibidi ninunue kuku ya Masai ili niteremke kwa ghorofa, ndio wanachapanga pale, wanachapa. Siku moja nikaenda kabla mmoja akichapa na chupa ya makaa akiwa imejaa moto, nikaishikia hapo hapo. Na sasa hivi nikamwambia mzito kwa mchana. Na najaribu kuongea na wewe sasa, kama huyu mtu akupendi. Ondoka kwa hiyo kesho yake kuja pale na ndio kwa sasa pale ni anamletea hii maisha yake kwa nyumba alikapa mara mingi sana, anachapa siku moja ndio kwa mimi katia na mama akakataa naye yani wa leti zake hata Yesu anaweza kusifiwa. Kuna mwingine huyo alikuwa katika ndoa, kuna mwingine alichapa usiku wa manane, kupigia simu, pasta, kimbieni na wao na mzee wangu, kimbieni. Wakati nimevaa koti, nikifika kwa mlango, ananipigia simu akaniambia, pasta, msikuje, tumesikizana. Kumbe mlangani na mkuu. Yote mwingine anachapwa. Yesu asifiwe. Yaani kitu kidogo ndio lama. Yesu asifiwe. Love is falling like that. So we need to let the young people need to look at those red flags. Please, if you see somebody raising a voice to you, brother, brother, you can go and raise your voice to cows in your own. Enda ukaelekea kumjia sauti kwa ng'ombe na mbuzi kwenda nyumbani ilishoni. Bwana Yesu asifiwe. Number 2, I'm talking to my young people. Wachana na mambo ya kukula pesa za wengine. Wachana nazo kabisa. Tosheka na kile uko nacho na kile mzazi wako amekupatia. Tosheka na hiyo tu. Haleluya. Kwa sababu kuna msichana mwingine aliambiwa ile chakula yako umekula na ile pesa yako umekula kama mbikuishi na itaikatua nitoe tumbo yako. Hata ni bora pesa. Kama kwa sababu ya hizi vyakula umekula chakula cha wengine. Umekula pesa ya mtu na by the way yake ya mwanaume apende kucheza kazi. So ukikula pesa yake atakuja na hiyo wasia. Unakula pesa na unamwacha au hivi. Anakufuata na utafanya. But if you take care of yourself and you eat your own money, you take care of your life, you depend on your parents. Let me tell you, no man atakudharau. Hakuna mwanaume atakudharau. And by the way, I always encourage ladies, be in a place where you are living your own life. When I found Pastor alikuwa na pesa yake bank. Amen. Alikuwa na pesa yake bank. In fact, mimi nilikuwa nafanya hiyo ATM, nilikuwa naangalia bana tena watu ndio wanaokipa pesa bana. Haleluya. Nikijaribu kumwambia naenda kwa hiyo hoteli na hiyo hoteli nililala siku 5 na inalipwa 15,000 per night. Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Alikuwa amekaa maisha akajiweka vizuri. So that the man who comes will give up this man. Mungu wake. Yesu asifiwe. Sasa hii nasema nashukuru Mungu kwa sababu zile vitu tuko nazo tumeelewa pamoja. Siwezi kaweza kushika kikombe na hata kushtuka kwa sababu yeye ndiye kama ikiwa imejaa kikombe, imejaa cupboard, imejaa kila kitu kwa sababu when you go to such a house where you not contribute anything, unaanza na roho. Bwana Yesu asifiwe. So let us be careful. Why? So that wakati yule mwanaume atakuwa analeta kitanda, unaleta kiti. Akileta TV, unaleta hembe. Akiweka flow, unaleta roof. Lakini wewe unamekaa kama kunguni mmoja, unataka kumwona mwanaume mmoja, utauawa. Unaona tu mmoja. Kama mwanaume mwingine wapendwa wangekaa kufanya kazi tabia mbaya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Kwa hiyo ni vizuri kufanya kazi, ndio ufanye kazi kama mwanamke. Wait until you graduate and you look for money, you work, you take yourself to the best hotel, you wewe tembea ulimwengu. Kwa sababu wengine wakikoa hautawahi kupiga mlango. Hautawahi kupiga mlango. Kuna mwingine wakioa, wewe hata kukuja kanisani ni shida. Hata kwenda pesa, wanaona unaenda kwa wanaume. Yaani mjinga, hilo ni kwa nonsense. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. So we need to be careful. We need to be careful. And I was talking to my Gen Zs. Let us be careful. Work. Ladies, work. Tell the lady next to you, work. And by the way, I encourage people to work. Hallelujah. When your husband is bringing 2,000, make sure you bring 1,000. Sisi sawa. Wewe fanya kazi. If you have strength to work, go to work. Usikae kwa nyumba. Sasa ndio usikae kwa nyumba. Rise up and work. Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ndio vitu ambavyo zinatusumbua sana. Raise up and work. Don't sit down. Raise up and work. God has given us the ability to make wealth. Saidia Bwana yako. Ana mmoja hapo. Kwa watu. Tunaeleza dunia yako ya. Tuwasaidie. Wasikufia hapa wanafikiria nini na nini mwenyewe. Akama anataka neno sawa. Mwanadamu hapa. Na mwanadamu hapa. Mimi nikafikiria sote. Mimi ndio nenda kukundi. Ibada kukundi. Hallelujah. Kwa sababu nimeenda kukundi. By the way, let us focus on one thing. Let us focus on one thing. There are so many opportunities around Monza. And you have to really do it. Wewe ndio unataka ina shida. Wewe ndio wako ngoje watoto wako wa kweli wakipeana pesa. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Let us work. Na mnaweza kuniambia na bibi yake ya baba baba wewe yeye anapika makeki. Hallelujah. Yeye anapika makeki. Na kuna hata anachukua barua kwa makatemenda kufanyia kazi. Kwa ndio anaona kwanza pale kupaswa. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Let us work. Stand up and work. So that you don't depend on one person. Amen. Let me go back to the scriptures. Number 2, why God created us. We are the echoes of God's love. We are the echoes of God's love. We are the echoes of His love. Number 2, we are the echoes of His love. Kwa sababu Mungu anatupenda, anatuonyesha upendo. Sisi ni vyombo vya kubeba upendo wake. We are the echoes of His love. Meaning that we are made to carry this love to the world. We are made to show this love to our neighbors. We are made to show this love to one another. Sisi ni gari ya kubeba upendo wake, tunapelekea watu wengine. Kwa sababu umetupenda, tunabeba hii upendo, tunapelekea watu wengine. Tunaonyesha hii upendo. Haleluya. Hata wao wanaanza kufuta hiyo upendo imetoka wapi? Wanashindwa hao watu wanaonyesha upendo ni wa aina gani? Haleluya. Kwa sababu sisi ni vyombo vya upendo, tunabeba hii upendo, tunapelekea watu wengine. Hata wewe Yesu, I want you to know this morning, this afternoon, but this 4 minutes past afternoon, ya kwamba wewe ni chombo cha kubeba upendo wa Mungu. Ongea mtu mwambie wewe ni chombo cha kubeba upendo. Sio chuki. Sio masengenyo. Lakini wewe ni chombo cha kubeba upendo. Unabeba upendo ambao umetokea kwa Yesu, unapelekea mtu mwingine ambaye hajaisikia upendo. Anaona huyu Yesu, anasikia huyu Mungu. Hallelujah. We are the echoes of His love. That is why God made you to be a echo of His love. Amen. 2 Corinthians chapter 5.
verse 20. 2 Corinthians chapter 5 verse 20. Hallelujah. Greater love has no one than this, than to lay down one's life for his friend. Hallelujah. Nilisema kwamba upendo is a commitment. There are lives that are laid down. Hallelujah. Rudi hapo ulikuwa mstari umeweka hiyo kikombe tu. Greater love. Before we go to the ambassador. Hallelujah. But let's worship. That is 2 Corinthians chapter. We are ambassadors for Christ. And so we were pleading through God was pleading through us. We implore you on Christ's behalf, be reconciled to God. But Yesu asifiwe. Maandiko inatuita ambassador. An ambassador ni mtu ambaye anatumwa katika nchi nyingine akawakilisha nchi yao kule, na wakati ako katika hiyo nchi anawakilisha the interest za nchi yao. Hallelujah. And I want to tell you that the interest of heaven is love to the world. Sisi tuko katika ulimwengu huu hapa pamoja, tutaonyesha watu upendo. Tusidhubutu siku moja kufanya mtu mwingine pale nje aseme siwezi hiyo kanisa kwa sababu nimeonyeshwa chuki na masengenyo katika kanisa. Haleluya. Tusidhubutu mtu pale nje aseme ya kwamba yule ndugu ile matusi ambayo amenitusi. Kanisa ni Mungu. We are ambassadors. We represent heaven on earth. We are supposed to represent heaven on earth. Hallelujah. Yani wewe haufanyi na ukai maisha yako, unakaa maisha ya nchi yako. You are not supposed to live the way you want. You are supposed to live the way to be sent by your country to live. Now, yes, I feel like I'm preaching alone. But that's what you feel. The moment you understand your purpose on this earth, that you are an ambassador, mtaacha kusema maisha yangu, watoto wangu, vitu zangu na maisha yangu. Kama usije ukiambia mtu anakuambia wachana na maisha yako, mwambie hauna maisha, hauna. Na kama uko na maisha bado wewe hautajua wewe ni nani. Hakuna maisha yako. Hii maisha ya mbinguni. Tunaishi maisha ya mbinguni katika nchi hii. We are ambassadors. We are representing Christ. Na kama Yesu alionyesha watu upendo, lazima tuonyeshe upendo. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Upendo lazima tuonyeshe watu. I wish we could hear this church. I wish we could hear this. That we are ready to show people love. Love is forgiving. Hallelujah. Love is patient. Have you ever forgiven someone who wronged you? Mtu anafanyia makosa na kufanyia vitu vingi, unamwambia. Kuna story niliwapea siku moja, nitawapea tena. Jamaa mmoja alikuwa Mwafrika na anaenda Amerika. Wakati anaenda Amerika, akaenda akapata ile neighbor wa wazungu. Na wazungu sometimes kuna pale nyuma, wazungu walikuwa wanachukia watu wengi sana. Walikuwa wanamwambia kwa your country, you nigga, walikuwa ndio nigga, ndio jina mbaya sana. Wewe mtu mweusi ya kumbani kwenu. Kama hivyo kwa na mama mmoja katika ndio Next ambaye alikuwa anachukia yule Mwafrika sana. Wakati anatoa maganda ya mandizi na ya potatoes ya waru, anakuja anatupa pale kwa jamaa. Wanamtupia pale na bwana yake wanamtupia. Wakakuwa wanamtupia pale wanamtupia. Na yule jamaa anatupiwa takataka. Wakitoa karatasi ya maziwa wanakuja pake. Frustrate ili aende kwao. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo story inasema ya kwamba siku moja huyu mama wa huyu mzungu akagonjeka kansa. Ashikwa na kansa. Wakati aligonjeka kansa, akiwa katika point of death, yule mtu ambaye ni the black man who was the neighbor akakuja kumtembelea akiwa amebeba maua. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa amebeba maua ambayo yalikuwa ni mazuri sana, ambayo yalikuwa yananuka vizuri sana, akapeleka yule mama ambaye alikuwa akirusha takataka kwake. Tunafaa tukue hivyo. Watu wakirusha takataka unawatia maua. Watu wanakurushia takataka
maua. Unawaletea maua, sio takataka. Watu wengine wakishiwa takataka wanaanza kurevenge, wanaenda wanawapata. Na mjana pastor hili usitake kusikia mapolisi na unaongelea juu ya pets. Na hizi ndio hapa kwa. I hate that. I hate it. In fact, wakati na hajawahi fanya hivi, lakini Yesu asifiwe. Kwa hiyo akifanyia break. Lakini kimoja ni kazi yake kubalia break. Hata this time ni break. Nikuje ni break na kila mtu kwa plot hizo, pesa hizo. Na Francis tunafikiwa kwa sababu kwa nyumba yetu. Kwa sababu kana watu wakiturushia takataka, sisi tunawapelekea maua. Hiyo ndio upendo. Wakati jamani fika tu wamebeba maua, au ule mama sai hapo ipe, hawezi mtusi, hawezi kwa ile maganda apeleke amrushie. Yule mama akaangalia akaanza kulia, akachukua ile maua, akanusa itakuwa mzuri, akamuliza hii maua umetoa kwa supermarket gani? Yule mzee mwanaume akamwambia, unajua wakati unarusha takataka pale yako, wakati unarusha zile maganda, nilizichukua zote kama manua, nikaenda nikatengeneza shamba na nikapanda hiyo maua. Hii maua imetoka katika hiyo shamba ndio nilikuletea. Yesu asifiwe. Watu wakirusha hizo vitu tunawale. Yaani ni upendo. We are the icons of God's love. Lazima tubebe upendo. Haipi ndio ya Mungu wewe lazima tuwe upendo. Ni lazima tuonyeshe pamoja upendo. Lazima huu mtu ujue kuna upendo in the world church. Hallelujah. We have to be carriers of God's love. We are the echoes of His love. That is why God made you. Yeye kuumba ugonganisha watu. By the way, usigonganisha watu kwa pamoja. Hallelujah. Kuna siku moja mama mmoja, nitazame hivi tunasema tena. Mama mmoja alijaribu kutongoza mstari. Anakuja kila siku kwa nini? Anatongoza. Na mimi ni mmoja alikuja kanisa kaniambia vile amefanya. Akajelea. Akamtongoza alikuwa anakoja tu siku moja. Amwambie tu ndio sasa alipuke. Mwambie ndio akuendelee. Huyo mama akangoja. Alianza na pastor na pastor anajua vizuri mama alifanya hivi intention. Anamwambia, "Oh, umeamka aje?" Asante barikiwa sana. Anakuja tena. Anafanya kile ile something that she was doing the problem. Anakuja afanya I think it went for months. Yes. Today she's a great friend of God. Because she waited. Alikota siku moja amkombanishe. Kuinua sauti. Anarudi kwa Mungu kumwambia kumsaidie. Kumpende. Let us show our love. Yesu asifiwe. And I tell you today, hallelujah, she's a great friend of God. That is how we are supposed to live. We are the echoes of God's love. We are sahi pastor inaenda kuhubiri mwambie kwa Yesu asifiwe. Sikuwa nataka kuambia kwa Mungu akubariki. Alimwona. Lakini wewe pesa ya bilo tunaona hapo. Pesa moja ya leo imefuliwa. Pesa leo unakuja unapata kama 1 2 3 zilikuwa ngapi? Unaanza kunapokea. Kuna pesa zangu umechukua. Sio kwa kuna pesa zangu kama pesa yako. Wewe ninatoa ndio unachukua pesa zangu. Kama kuna tabia nyingine unaona nayo, unaenda kuandika hapo unapata zimesogezwa zimefika hapa. Haleluya. Naangalia kwa nini amefinyafanya nguo zako. Hivi ndogo ndogo. Naenda kuuliza wewe sasa unataka wewe sasa these things are very terrible. We should worry about the permanent things, the things of eternity. Those are the things we are supposed to worry about. Pets or clothes. Hallelujah. Kuna mtu anasikia vile ninasema. Kwa mama mnasikia vile ninasema. Ukipata mtu amefinya nguo, wewe ondoa. Hata ndipo unaanza kuja hapo kuandika hapa kabisa kama hakuna nafasi. Ili muonyeshe upendo. Kama watu wananikumbuka kanisa, wale kwa kanisa na hizo kwa nyumba. Haleluya. Hapo ukote tuweke kwa pesa. Ama ukipiga nini zile
Unapata utaka magesi unaenda unataka mwalimu unangoja hiyo sawa anatoa mwenyewe. Kwa sababu kuna kitu jiwa yako unaweka upendo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna wengine kama anawaambia baya hapo unapatia takataka na mtu kwa ndani yako. Sio kwa nini unatoa? Amen. Kuna wengine wanajua kweli kwa sababu kuna mtu sana. Inaishi kwa sababu ya mimi ni kwa sababu ya mtandao kwa niliona vitu sana sarakasi. Wakati mwingine mama yako inacheka, na kwa mama yako anakutajia na mtu wako kutoka hiyo inacheka. Kama mama anakufunza. Hiyo ni nini? Like in our hair, in the grace hair. Maana tunasema kwa mtu akitaka hapo unapitia anataka kwa hiyo kwa hapa shika hili endelea. Umesema akisogeza John wa Msani ndio alichekesha juzi. Kuna maandiko niliwaambia. Niwaambia mtu anataka anasogeza mpaka muite kwa upendo. Mwambie ndugu kama hapo ni dogo sana. Naona bado unasogeza ndugu kwangu. Nilikuwa nataka nikuongeze. Kuja nitamii. So John sikunaga ameenda kwa mtu kuunganisha kutaka yake. Akakumbuka neno aliambiwa. Akaenda kwa mzee. Mzee alikuwa akisikiliza kama anaona mimi kutekeleza. Nauliza ninaona bado ilikuwa pale na bado tunasoma. Ilikuwa tunaangalia kuongeza kitu hicho tena. So let me put up. Mungu akamupa. Akamupa kama mtosheka. Amwambie nimetosheka. Amwambie kwa we are the icons of God's love. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. We are the icons of God's love. Sisi ni tunabeba upendo wa Yesu. Tunabeba upendo wa Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Tumeomba. If I come to a problem na nipate pale wewe kazi yako ni na mwana wako wako ni gani? Kichwa. Watoto ni kanisa. Huyo ameenda kanisa. Wamenipiga. Huyo ameenda kanisa. Umesikia jana alikuja jambo leo. Na bado tunaendelea. Na bado tunataka. Wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninasikia tunakuongea. I'm just giving you examples. Amen. Examples of how we are the echoes of God's love. Ndio mama tukaamande. Ukiona unatafuta usitafutike. Tena leo usitafutike. Tena mama ndani tukaamande. Usitafutike. Wacha akutafute hadi achoke. Hata hivi siku moja unamwinulia sauti nyingine na maneno baba. No, we are not those people. That is another world. Afuna unakoleta, unaonyesha upendo, unakaa kwa upendo, unaonyesha upendo kwa sababu upendo utadumu. Upendo ni ushindi. Upendo utadumu na upendo ni ushindi. Haleluya baba. Amen. Kwa nini unataka ninasema kudia? Sijui kwa nini. Lakini niko na wewe. Imani siku wanawe tunataka kuonana na kuongeza na lazima wanafanya wanakutana kama. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwanaume wewe tumekutana na wengine hapa na bado wanafanya. Tumepitana hivi lakini bado lakini ile hizi kuna kasore bado kuna kasore fanya kudia sikutana na mtu na bado umejiingia umekamata. Haleluya. Tena ndio anajiingia tafadhali. Wewe ni katika upendo. Ubebe upendo. Ajiingie kabisa. Sio chini. Unajua na kwa watu imagine na ndio yaani upendo ni rahisi kubeba. Chuki. Hiyo kitu ni nzito.
tunazungumza tumbo hasa na pressure inapanda. Kwa sababu ni kubeba. Lakini mtu ambaye anabeba upendo wa Mungu kama upendo wa Mungu ndio huko na ndio tukasema ndio ya Mungu. Smile. Tell the neighbor smile. Release it. Let it go. So kule haisemi kwa personality. In your applause. Mahali tunafanya kazi. Sisi tunaonyesha upendo wa Mungu. Tunaonyesha upendo wa Mungu. Hallelujah.